buda wewe nini? Wewe fix gari, acha kelele. Acha nijaribu basi, nijaribu. Hello. Mimi ndo nimeorder. Naitwa picha. Ati? Mbona ni cancel? Yani ni mimi. Adi sauti yangu yananishi na sura buda. Jamaa badala hata ya kuniuliza ati kwenye niko. Ananiambia ati sura yangu na sauti haziendanishi. Anataka ziendanishe zikienda wapi? Mungu aliniumba hivi. Hivi venye niko na hii sauti yangu. Sawa. Lakini ujua lazima ni complain. Hii sauti mzuri. Sauti ya kutoa nyoka pangoni. Atienanishi na hii sura. Sasa unataka nifanye nini? My friend, I'm that friend who doesn't fail. Naweza kwa mimi siko na disability na nipaka kwa parking kama hii. Hey, mama, si unatembea, si unaniona? Unanisikia? Nini ingine disability gani ingine uko nayo? Mbona hujielewi, umeona hii sticker? Sticker kitu tunaweza chora hapa na maka, nileteni maka nione kasi chori hata kwa mtu. Eh? Sasa wewe, kama hata serikali yenyewe imetukubalia sisi ni watu wa disability, na wewe pia naona wewe ni askari, kwani wewe uelewi? Mimi hapa ndo serikali mama, msinilete kunyeta hapa. I really doubt kama hii dress code ni ya mfanyikazi wa kanjo. Hiyo information mnanipatia haijanifikia mimi. Mimi hapa ndo kusema, si nyinyi. Hata pia tuko na card ya National Council kuoneshana kuwa sisi tumekubalika. Ai, mimi hizi vitu naweza toa hapa cyber hapa chini. Hapa na hapa chini tu kwa hiyo niko hapa. Mimi msinilete, sawa? Simkuwa tu watu wanaheshimu kazi yenu. Ndio tusaidiane. Ai. Hiyo kadi utatoaje kama hujafanyiwa disability assessment? Assessment? Pia mimi naweza kufanyia assessment mama. Haya, si unaweza pata mtoto? Si mimi naweza kuoa. Ni assessment gani ingine unataka? Hakuna. Hii gari inaenda mbele. Aturizon pamoja. Aturizon pamoja. Wewe ujielewi, mimi sisemi hizo assessment zako unasema za mimba sio kupata mtoto. Yes, najua naweza pata na naweza olewa. Lakini hata sio wewe utaniwa. Namaanisha kadi yenye unaweza pata through ufanywe medical report na madaktari. Alafu isainiwe na director medical services. Sasa hizo nini unaniambia tuziweza kupata mimba? Nyinyi tunaona tunazeana sana, eh? Nyinyi ndio mnataka tulale njaa kwa hii serikali. Amlipi parking fee ndio tulale njaa, si ndio? Ngojeni. Am I supposed to pay for disability parking? Yet it has been approved that because I'm a person with disability, I'm not supposed to pay in our parking. Breakdown. Muko wapi sasa? Harakisheni. Sahi, sawa. Unajua wewe pia unakuanga na maneno zingine. Yaani mtu wa taxi anakuongelesha hivyo pita bana. Eh? Hiyo ni nini ngumu mtu anakuambia? Eh? Sasa unataka nifanye nini? Fanya hivi, nipe namba yake. Juu mwenye anakukosea nikana nikosea mimi pia. Nipe namba yake. Namba yake ufanye? Sina mkuta na mtrack na tunasolve hiyo issue. Unasolve aje? Si unaona yeye pia anajifanya kuna guards anakuongelesha hivyo na mimi pia niko hapa, juu niko hapa. Unajua wewe ni rafiki yangu, sitaki mwe anakukosea. Mwe anakukosea ni kana nikosea. Unaona? Sitaki mwe anakukosea. Kwanza nipe hiyo namba yake nitamkuta nimvuruge na hiyo gari yake. Kwanza unajua gari si yake, ni ya kampuni. Nipe namba yake. Umfanye nini? Wewe kwanza nitakunyoa, unaniuliza sina kusaidia wewe pia unahitaji. Unajua hata kama wewe ni mdozi wangu na nilipa, lakini kuna vitu zingine unafaa kuelewa. Mtu anakuongelesha hivyo na uko tu hapa. Sasa uonani wewe nini? Nipe namba yake. Nikupe namba yake uende ukamwone ukapiga naye. Nitakufinya na yeye. Nipe namba yake. Cheki, acha nikwambie. Acha violence. Wewe kazi yako unapenda violence. Violence. Nini utawai learn? Anakuambia unipe namba yake na hutaki kunipea. Sasa acha nikuulize, Usiniulize nipe hiyo namba.
Ana unataka tukosane na yeye saa hii. Wewe unataka nini? Jua amenikosea na wewe uende umpige. Si ndio kwani? Acha nikwambie violence jai solve kitu. Na hiyo ndio unasahau. Ita solve, leo ita solve. Haiwezi, lakini huyu mzee anajua venye nitadeal na yeye. Si lazima nimpige ati ndio nini. Unaona venye unaniangushanga gari yako inaniangusha wewe pia ni mwingine. Utaki kunini? Ah, oh, sawa. Kama nakuangusha, mbona unataka basi kwenda kupigana? Sina kusaidia wewe ni rafiki yangu. Eh, sawa. Nisikatai. Unajua venye mtu anakuambia. Wewe ni rafiki yangu sitaki unajua. Sasa unataka kuenda umpige afu uende ndani. Ukienda ndani nani atakuwa kifix gari? Utakuja utakuja kunitoana na fix gari. Chukua simu yako. Order taxi cab. Ingine inikujie. Mimi ndo nioda gari na umekataa kunipea namba ya huyo mtu. Hii namba huyo mzee hapana. Ni kama ati juu mtu amekuibia na wewe uende umuibie. Hiyo haitaikuwa sawa. Sasa umesema aje unanisaidia au unisaidii? Kusaidia unajua siwezi kwanza kukusaidia. Unajua wewe pia unanisaidianga. Acha nijaribu kana naweza pata mtu mwingine hapa. Tukikosa itakuwa hivyo itabidi ukanse. Lakini nyinyi watu wa taxi cab. Mungu anawaona. Endelee hivyo venye mnafanyia watu wa PWDs. Unajua hiyo ni kama discrimination anakufanyia na si ipo hata kidogo. Unajua hata mtu pengine gari hata si yake na nakuongelesha hivyo. Ah, mimi sijapenda hata kidogo. Acha nijaribu tu nikusaidie wewe ni rafiki yangu. Harakisheni saa hii. Kanini ngoja tu. Hapa kuna watu wanasumbua hapa sijui. Harakisheni eh. Saa. Hello. Yes. Eh, niko poa sana. Yeah. Eh, lakini kuna issue kidogo niko nayo hapa. Kuna jamaa hapa sijui anajifanya sijui yani wa city council analetea gari yangu breakdown. Yeah. Okay, so. Again, eh? Hello. Hey. Yes, sir. Yes. Hello. Yes, Governor. Pole sana, Mr. Governor. Ah, Mr. Governor, tafadhali. Ah, itarudia, Mr. Governor. Sawa. Ah, asante sana Mr. Governor. Kazi iendelee. Haya. Ni sana. Nimezaenda. EV8. Hii ama basu ile ya kwa wana waheshimiwa. Nataka hiyo. Only 30,000 per day. 30,000. Kwani ni proti? Ah, starehe ni gharama. Gari yenyewe ni ya kurent na unanipatia bei ya kununua. Wewe, sinadhani tulimalizana. Nimetumwa hapa na agency. Kufanya? Si job. Ni mi ya thought mambo yangu na wewe. Isha. Hey, yani nimeamua ni kusurprise. Yani unaonanga mimi sio mtu wa hizi vitu expensive. Nazijuanga chini ya maji. Nakwambia ile dawa yenye nimekupangia itakukalisha chini. Na nini nakuleta asubuhi yote? Ah, nikachuka doka tu. Gani yo Mr. Kikuwekwa pedi? Sio ndo nitengenezee tu kachai alafu. Yaani hata ana ile kata si ya kuniambia amekuja kufanya nini?